Ferrari? Lewat Sri. Enio. Apa? Buku aku sendiri result Egypt Primary School. Of Egypt Primary School Monday. Uganda, the pearl of Africa. Jagalanyo Uganda, ensi yangeno. Oh Uganda, our motherland. I'm proud of you, Uganda, my motherland. Agenda no kulungi simbude.
kuita kula Eni Afrika, Mwerenge na Uganda Zemundeke, mbibi ya makanda vanage Agenda na uguru jinsimbude Mwabula mpakala nyo Uganda mnange Omupano kwenye na juli msufu Ebirunji vyali na sake mberazo Wekongesa na waise mama Abazungu chaba kwa kwa neba kuita kula Eni Afrika, Mwerenge na Uganda Zemundeke, mbibi ya makanda vanage Agenda na uguru jinsimbude St. Mary's of Egypt Primary Emunde jotu sanga